Mimi nataka kuomba wale viongozi wengine ambao wanafanya siasa ya uchochezi, waachane na mambo ya siasa ya uchochezi, wafanye siasa ambayo ni siasa ya haki kama naibu wa rais anavyofanya. Pia tunataka kumuomba rais wetu afanye kazi yake bora bora na utaratibu. Ikifika next year, sote tunamheshimu, apatiane naibu wa rais ile mamlaka, yaende nyumbani apumzike kwa amani. Na mimi nataka kumuomba rais pia, kwa sababu tunamheshimu, aweze kupatia nafasi wa Kenya wachichagulie rais wao. Yeye ni mwananchi, ako na kura moja kama wengine, aweze kupatia nafasi wengine wafanye uchaguzi. Kwa hivyo sisi tunakuombea naibu wa rais, na tunakuhakikishia hapa Nyamira ni UDA locked. Wale watu ambao walikuwa ODM nyakati zile, saa hizi ODM hatuna. Sisi tukiwa hapa Nyamira tumeshirikiana na kazi yako mzuri ambao unafanya, na ikifika next year hatuwezi kukusa.